wibunange waya sozio mindia ye family yakuba akando ndigende lindi bavuli ani lazimu izamukuna akonde ndiamu kuna konde ndiagu yonoke amwenu na anandu mabu mwenu nawo akaudindo itonya ibetizia sijui nini oyi wa mzee wa eto tuona abwa konzi nyeta ko mama nyi oyi ba umwa oyi kiwetsuwa wigwaro ni azilo yambe yana mundu yelirenda na mureye yelirenda imuna gozi wo wa kuno kula mwinanza nikula mure na gwara ilo bye muka gwara mbeza aka no amadau yes ona yemi endo lunje mundu wagu enei wo bwangu bwangu lumele yi wa bundi utena izando yi kwa alaba Nina ona mudoto wakwa kwa ino ni maibozi dibaya Mundo ibozi mukana aga bwa munzio mudo ani munzio Nenda wa wani mundo sio muzio kwapo lakini kwito tuona tofauti kana kwa yana ile na ile ndio ndio na muzio oivenwa kuiga la maisha private na family na ndo mako iga la maisha mako kando social media zako kando na uona waendea ando wa monye family yako makuuma Umandia wewe kwanza. Kwa mboga kwenda ekete. Nakuona as trained. Na hizo zizi. Unaona ni mbona iweke na juni ndo jona. Eh wala na ndo makuja. Private. Private bath. Ah sorry. Private live. Wewe zia. No. No no publicity. No signature. Eh. Yes. Mall. Singine jamal ni wala ibumbe. Kaudi kala maisha maito. Private. Ondo ni kala na mtoto. Ndio mundu yanga lungulungu ni ya kwai kwa rice dress. Kana yeye ya kwai. Wewe akabiu atayo. Ana wete zilia yule. Na ugana ni nanza. Wete zilia yuba. Bwana mundu ayo. Ko gala ndo moza akabiu. Mama nyaka naye ko ina maite mevyo wime. Au ine ndo mama nyaka naye ka kwa no ko ina kujite mo yime. Niye bune yeso na pyo. Na wone ulange yango na yo akila zikinene. Na wa kuwa wona wo itaba. Wona wa mwito joke za pewenze kana. Mwikeze ukotulipo ziaba. Ati kapuka buau. Atiubi. Kondo ana tuye that we famous. Famous ndi kukaona ni private yumbele kwa kwa mizia mweme. Ena kala ine baga zole rene fa. Ya kuwa mizio. Ya maka kakala ine kaiyo. Ndoke tu hai mwete uwe ati awani manda ngo. Ati amba uti tungivu mbali. Uyo wa wibiende. Wane wabazi haka vila. Kondo ikari photoshoot. Kwa kwa adamu mtoto. Nye ina utabia. Muzani wande. Tuwe weweka. Eh kai kuigia ibedi sien jesa la mwezi mwacha chini bai mondo mwezi naye naziana na kibeti na maende yoneza privacy is the best thing ever na bai mondo kaonezi na kibeti chao lakini wabona ni baya akiliko angimeza wazi dia ugadia wabu yonanua nana umayo bozi Ayona sijui na mwema uleze ilake vete. Ego ujizo ilonye mwakafu. Kana mwembe ulo venla. Mkune kwe. Hizo lezi yana Mukauti wa wa njoan. Ala. Wasisi. Kwa njini hamujui kwamba mimi yenu ni hekalu la roho mtakatifu liye ndani yenu. Anala wana. Therefore honor God with your bodies. Kwa hivyo itumieni mili yenu kwa ajili ya kumtukuza Mungu.